Wewe ni mchawi. Hata kama wewe unataka mchawi yule auawe. Wewe sasa hivi kwa mfano ile uzoe, hakuna mtu anajua uchawi. Wewe sasa hivi asubuhi ukiamka kwa nyumba yako, uende ukute ile waste product ya umbo, haya ya umbo na ya mbuzi na ya ng'ombe zimewekwa pamoja. Hakuna mtu atajua kuna uchawi umechawiwa. Hasa kusema hiyo ni uchawi. Jojo uchawi. Sasa unaaminia kati. Yaani kuona tu waste product, yaani mafia ya umbo na ya ng'ombe na ya mbuzi yamewekwa pamoja, unasema hiyo ni uchawi. Hiyo tu ndio unasema hiyo ni uchawi. Ili ujue hata ili ujue tu watu wanafikiria uchawi tu, lakini uchawi ni maneno kinyume na kitu fulani ama na maisha ya mtu. Sasa unazungumza kinyume, maneno kinyume na mtu, unamchawi. Ama unajizungumzia wewe kinyume, unajichawi. Alafu unasema mchawi wa wewe. Si wewe ndio wa kwanza kukufa basi, maana wewe ndio mchawi, unajichawi wewe mwenyewe. Haleluya. Ah, tusome sasa Wakorintho 13. First Corinthians. First Corinthians chapter 13. Tuelewe sasa huu upendo tunaozungumzia nini? Maana sasa ukishaelewa upendo, ndugu yangu, dada yangu, hakuna wakati hata mmoja utakwazia ine. Kwazia ine, si lazima tuanze huko. Basi First Corinthians chapter 13 from verse 4. Upendo ufumilia. Upendo ufumilia. Ufadhili. Ufadhili. Upendo hausutu. Upendo hausumbu. Upendo hautakabari. Hautakabari. Hauchifuni. Haukosi kuwa na atabu. Hautafuti mambo yake. Hauoni uchungu. Hauhesabu mabaya. Haufurahii udhalimu. Bali hufurahi pamoja na kweli. Ufumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ikiwapo unabii utapatilika, sikiwapo luka sitakoma, yakiwapo maarifa yatapatilika. Unasikiaje? Upendo atukione pole pole. Ili ujue kwamba wewe ambao unasema kwamba eti kuna mtu apendeki. Yaani unasema wewe kuna mtu apendeki. Yaani nimempenda, nimejaribu kumpenda, atapendeki. Ni upendo gani uko nao? So characteristics of love that you have. Which kind of love you have? Wakati ambapo unafika mahali unasema nimemhudia vya kutosha, nimerudi mikono. Ni upendo gani uko nao? Nimemwambia vya kutosha, nimeacha nao. Mwingine nikaona ameposti kwa makokoko, kwa mitandao ya kijamii, hii Facebook, anasema kwamba eti mimi nimeosha mikono na wale wote ambao wamesikia neno ambalo nimetumwa na Mungu wanaenda kuangamia. Swali, really? Eti wanaenda kuangamia? Ni upendo, yani anadhihirisha upendo wa aina gani? Maana upendo wa baba tumeusikia. Tumehudhuria mtu anasema, huyu nimemhudhuria miaka mingi sana, nimerusha mikono. Huyo ni wale ambao walihesabiwa kwenda jehanamu. Sio ni upendo ina gani huyo mtu kama huyo ako na anaweka paka Mungu. Anasema eti Mungu ameamrisha kwamba wote ambao wamekuwa wakikaidi neno la Mungu waenda kuangamia. Mungu? Mungu mgani? Sijui kama ni huyo ambaye naye. Tumesoma pale kwa John 14 akisema kwamba hawezi mpenda kwa maana atawamjui. So maana unasema hivyo haujui Mungu ambao unasemea atawaangamiza. Au mchu. Bana anasema ulimwengu haumuoni na hata haumtambui. So huyo mtu anapozungumza hivyo ajui Mungu na hata haumuoni. Hallelujah. Lakini ukiwa unamuona unamjua Mungu, you cannot speak words like that. Kuna vitu ambavyo Yesu kazungumza eti Mungu anatumanisha alinituma. Maana anasemanga niliona akisema kwamba ni dada fulani analisema the solution of the new year. Ameacha mambo mengine sio ya 2020, sasa anataka mwanzo mpya. Akasema kwamba neno lilitimia, Mungu amenituma, alinituma kitambo kuambia wanadamu kile ambacho alimtuma, wakakuwa wakaindi, wakakaindi neno lake. Mungu amesema kwamba anaenda kuangamiza. Mimi siku mjibu, maana kuna wakati jibu tukabishana. So nikaona inaje, na alisema kwamba wale ambao watu wa 2020 amewaacha 2020. Sasa mimi nikasema, maana alisema hivyo nikaanza kumbicha, tunaweza vipi kukosana na yeye bure? Na ni understanding ana, ni ufahamu ana. Ufahamu uko chini kidogo. Sasa
siku mzibu gitu, lakini nilisema wae. Wana ukitaka mtu kama huyo, maybe kama unataka kusaidia watu, wae posti yako. Kinyume na kile ambacho ameposti. Usiposti kwa akaunti yake, yani usiposti kwa page yake. Wana mtu akizungumza kinyume na kile ambacho unaona si sahihi. Na huyo mtu hayuko rende kile ambacho unamwambia. Wewe posti kwa account yako, kwa page yako kinyume na kile ambacho unazungumza. So mwenye atasema hiki cha huyu, alafu na azome hiki nao umeposti, aone sina sina vale, aone siko na tofauti, atakuingilia wewe. So utampa ufahamu sahihi. Maana ukianza kupinga kwa hii page ya huyu, hata atakubali wengine wa comment, wewe ndio mtaanza kukabiliana na finally mtaanza kubishana. Amkibishana amtapata solution. Sasa wewe fanya hivi, post kwa page nyingine. Yaani kwa page yako, I mean, that was I mean. Wewe post kwa account yako, weka kwa account yako kinyume na kile ambacho alikuwa anasema. Useme kwamba Mungu ni upendo, na wale ambao wote hata wanawanja mpokea bado nawapenda, na upendo wake unadhirika kwao. Sasa mwenye atasoma hii na hii, maybe kama atakuwa mtakuelewa, atakutafuta wewe. Sasa hebu niulize, tutaka tuone upendo ambao unasema kwamba yeye ni nimechoka na hiyo, nimechoka na huyo mtu, nimemhubiria miaka nenda miaka rudi kutoka niokoke, nimemhubiria na amekataa. Bwana wangu nimerusha mikono, huyo hawezi, huyo ni yule aliyehesabiwa kwenda jehanamu, huyo hawezi, nimerusha mikono, huyo siwezani na yeye. Kutoka niokoke tukaona miaka ni 20 leo hii hajaokoka, unataka kuniambia wewe ndio unakuja kumuokoa? Hayo nimerusha mikono. Sasa ni upendo ina gani huyo mtu ako nao? Tuone sasa pole pole, tuone characteristics of the love of Christ, yani sifa za huo upendo. Huo upendo nao, ili kwamba unaposhughulisha uelewe si upendo kwa baba. Ile inasema upendo, twende First Corinthians chapter 13, for inasema upendo ufumilia. Upendo, hiyo ndio kitu kazi. Upendo ufumilia. Wewe umefumilia nani? Huo mtu ambaye unasema umerusha mikono, umemfumilia. Kuna uvumilivu kwa huyo mtu? Hakuna uvumilivu. Meaning that's not the love of Christ. Wewe sio upendo wa Mungu ndani yako. Wewe uko na upendo tofauti, upendo maybe wa mwanadamu ama upendo wa kitu kingine. Kufumilia huko si kwa kukata tamaa. Si kukata tamaa. Kwa focus na kile ambacho ulikuwa unafanya, hata kama unaona kama akitendeki, kwa focus, familia, be persistence. Maana ni upendo, uko na upendo wa baba. Na anapozungumzia upendo, anapozungumzia upendo, tunazungumzia Mungu mwenyewe. Maana Mungu mwenyewe ndio upendo. Sasa na anasema wewe sasa amekufanya hiyo upendo. Kwa hivyo wewe ni kama Mungu kwa njia nyingine. Sasa upendo ufumilia, upendo, upendo ufumilia. Wakati ambapo unarusha mikono, wakati ambapo unasema kwamba watu wanakuja, Mungu anakuja kuangamiza, umewafumilia. Ufadhili. Ufadhili. Ufadhili ni special kind. Love does not envy or boast. Hiyo ngine nasema aje? Ufadhili ni maandika tu ufadhili. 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 Na kwa kisungu, ule kwa kisungu nasema aje? Love is kind. Kind. Nasema love is patient and kind. Sabu ufadhili. Nani ataeleza ufadhili? Ye ufadhili. Ufadhili. Hiyo jina tu. Ufadhili. Nani atusaidia kuileta vizuri zaidi? Ufadhili. Hiyo kindness. Kind. It is to be. What is to be kind to somebody? To be kind. That kindness. Kuonyesha ile fadhili kwa mtu. Yani kuwa kindness kwa mtu. Ni kufanya? Kama huruma. Ni kama huruma? Maybe. Kindness by the way, maybe ni huruma. Ama? Mandi. To show oneself means to be kind or use kindness. To be kind ni kama yani una feel kitu kwa mtu, yani unamwonyesha, yani
unaishi kwamba unauko na yani kindness, somebody who is kind he can give everything. Anaweza go for everything, yes. Opposite yake ndo angalau ilete, maana opposite ya kuwa kind ni kuwa harsh. Kwa hiyo mtu akiwa harsh, yani anakuhandle kwa ukali. Ehe, ndio si ndio sasa. Asa opposite ya kuwa mkali ndio ile kind sasa. Yani kukuwa mpole, kitu kama mpole. Eh. Ile upole ile. Sasa wakati ambapo uko na upendo utakuwa mpole kwa mtu, hata kuhandle mtu utamuhandle kwa upole. Yaani utamuhandle kwa upole sana, hata kama huyu mtu kuna kitu ambacho amekataa kukifanya, utakuwa tu mpole kwake. Hautakuwa mkali. Utakuwa wengine wanakuwa kali, anakuja anakuambia wewe kutoka ile time nilikwambia. Sasa kadri ya Mungu iko juu yako. Wewe si mtakuwa kaidi. Hayuko mpole, sisi kuwa mpole kwa mtu. Wakati ambapo uko na upendo wa baba, upendo wa baba uko na kindness. It has kindness in nature. Ya kwamba unaonyesha upole kwa mtu licha ya kuwa amekaa katika hiyo hali ambayo umemwambia maybe atoke na amekataa. Just be kind to that person. That is the love of Christ. Because wakati ambapo utaanza kuonyesha harsh, utakuwa harsh kwa hiyo mtu, hiyo si upendo wa baba. Aivi kileleka, he? Ingine? Upendo hausundu. Hausundu. Usundu ni? Love does not envy. Usundu. He? Hausundu? Ingine? Aujuvuni. Upendo. Hautakabari. Hautakabari. Kutakabari ni kama ile kumbusti. Yani unambusti kwa sababu kuna upendo. Yani unaona kana yani usa upendo wa Mungu aumbusti. Ukiona kwamba unajimbusti kwa mtu, yani wakati ambapo unaona uko na kiburi fulani kwa mtu, yani kwamba uko na ndani yako uko na that boostness in you. It is not the love of Christ. Aumbusti, hautakabari. Ule kutakabari ni kumbusti. Yani hauna ile kama a kind of kiburi. I'm a kind of kiburi. Sa, ukiwa na hivyo vitu kama hizo, ujue hiyo upendo si wa Mungu. Upendo tofauti. Mara ni characteristics ya upendo, he? Aujifuni. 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 It's not arrogant. Upendo wa Mungu. Aujifuni. Sasa, wakati ambapo unajivunia mtu kwamba jamekata unaweza kumuinukia, huyo jio ni majivuno uko nayo. Huyo si upendo wa Mungu. Sasa upendo wa Mungu au jivuni jamani. Upendo wa Mungu unavumilia. Upendo wa Mungu au jivuni kamwe. Ukiona umeanza kujivuna, uelewe si upendo wa Mungu. Huo upendo wa Mungu si huo uko nao, ni upendo wako wa mwanadamu. Na upendo wa mwanadamu uko na conditions. Contrary to love of Christ, the love Hita love has conditions. Kuna conditions za kupenda. Kama si upendo wa Mungu, kuna conditions za kupenda. Kwa mfano mtu anasema nitakupenda tu. Nitakupenda lakini ama anakupenda kwa sababu. So hiyo ni condition. Kama hakuna hiyo kijisababu, huwezi ukampenda. So ni upendo tofauti na baba. Lakini upendo wa baba hauna conditions. So yani there is no condition in love of Christ. Unapenda tu. Aujivuni ingine? Number 5 inasema haukosi kuwa na adabu. Haukosi kuwa na adabu, upendo. Yani haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake. Auone uchungu. Auone uchungu. Auhesabu mabaya. Auhesabu mabaya. Sasa upendo huoni uchungu, utafutuko na mambo yake. Unaona wakati ambapo wewe unataka huyo mtu abadilike at the moment that tumemhubiria, at the moment that tumemuongelesha, unajua unajitafutia mambo yako. Hiyo si upendo wa Mungu. Yaani unakuja tu kwa mtu kama ni mlevi papu, unataka aache ulevi. Hiyo ni mambo yako my friend, hiyo si upendo wa Mungu. Yaani kwa mtu tu papu alikuwa maybe kuna kitu alikuwa anafanya na unataka aache, kama ni kuvuta sigara unataka aache on the spot my friend, unajitafutia mambo yako, hayo si upendo wa Mungu.
Yo ndio kujitafutia mambo. Maana ukianza kusema kwamba oh nimemwambia kwa vya kutosha, it is enough. Hiyo ni mambo yako unajitafutia. Upendo wa Mungu haujitafuti mambo yake. Unaenda tu taratibu. Maana ni upendo unavumilia. Hautafuti kuna kitu kingine hapo. Hautafuti mambo yake. Anasema hauhesabu mabaya. Hauhesabu mabaya. Sasa wewe unapoangalia mabaya wa mtu, uelewa hauna upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu hauna ubaya. Eti ya kwamba unaona huyo mtu mchawi, eti unaona huyo mtu ni mwizi, sasa unaanza kumhesabia mabaya. Si upendo wa Mungu. Huyo hauna upendo wa Mungu. Alafu hiyo siku nikaulizwa kwamba na mtu na mwizi akichomwa, akishikwa achomwe, ni makosa. Nikamwambia ni makosa kubwa zaidi. Ukichoma mwizi. Ate ni makosa kubwa zaidi ukichoma mwizi. Nikamwambia kwa mfano hata akuja hivi sipika kama hii, tusimchome. Tusimchome. Akaanza kutigiza kichwa hivi. Sasa tulipokuwa sasa tunajaribu kumexplainia, ndio akuja kupata. Kwa sababu gani? Sasa ikabindi ili mtu apate, alipozungumza kuhusu mwizi, akasema mwizi akiiba akichomwa ni makosa. Anahitaji nikamwambia ni makosa kubwa zaidi. Hiyo si upendo wa Mungu. Sasa basi, sasa wakati ambapo tunamwexplainia mchungaji ambaye alikuwa pale, tulikuwa naye pale, akatamka kwa Malaki 10 Malaki 3:10 nasema aje, nasema sio mkiniibia, sio vitu kama hizo. Akasema sasa wewe umeibia Mungu mara ngapi na hujaoa? Huyo mtu akanyamaza hivi, maana ndio sasa wao wanacho kwamba ukiibia Mungu kwa fungu pale na kwa saka unaulawa. Sasa mchungaji aliposimama anajaribu kusapa. Unaona? Akasema akasema Malaki 3:10 kuanzia sio 10 nasema nini? Eti wewe sio umekuwa wezi unatoa saka asikofu. Nika sasa na mimi hata mimi ikabindi tu ili nimulete kwa hiyo hali naelewe ni makosa kuchoma mwizi. Nikasema hata mimi nitumie hitu. Lakini kila mwanza, kama wewe unasema usome huyu mwizi ambaye ameiba hii ama amekuibia kwa nyumba, wewe umeibia Mungu mara ngapi? Ndiye Bwana ambie. Akakaa hivi akasema, na ni kweli. Kwa hivyo tunahitaji kufundishwa tuelewe. Mwizi, hata mwizi afai kuchomwa. Tumesema hauhesabu mabaya, ehe. Namba 6 inasema hufurahia au furahii udhalimu. Haufurahii udhalimu. Yaani wrong deeds. Haufurahii upendo wa Mungu, haufurahii mambo yaani udhalimu. Yaani wrong deeds isile. Yaani mambo mabaya. Yaani wewe usifurahie mtu ambapo anaangamia kwa dhambi fulani. Yaani kwa hali fulani. Wewe usifurahie kama uko na upendo wa Mungu. That's why ukisikia mtu akisema kwamba na mimi namuombea apatane na Mungu kwamba maybe kuna kitu, kuna vile maybe ameingiliana au ameinterfere, anaanza kuombea kinyume. Hiyo si upendo. Maana maandiko yanasema kwamba upendo wa Mungu haufurahii udhalimu. Hallelujah. So ni upendo ambao yani hauwezi ukafurahia kamwe ule udhalimu. Yani wrong doings. Hata sijui niseme nini ili unielewe. Bata yo tunaelewa. Sio upendo wa Mungu haufurahii udhalimu. Yes. Kuna kitu ambacho mfano nataka nilete hii picha ili tuelewe. Watu wanapenda, wengi wanapenda kusema kwamba mtu akiwa anafanya kosa fulani kwamba ninaomba Mungu amwanike. Tuelewe kwamba pendo alianiki. Aliwezi. Na for example nakuta mchungaji amepatikana kwa lodging na bibi wa mtu. Watu wanasema ya Mungu amemwanika. Tutoke hapo kwamba Mungu si kasi ya Mungu hiyo. Swali linabaki kwamba na wale ambao ni wesi wa kawaida ambao wachaamini wanapopatikana, ni nani amewaandika wao? Na ikiwa huyu mwizi amepatikana akawawa, so Mungu akamwanika wawe? So Mungu ni nuru na analeta nuru kwa kila mtu. Yeye pendo lake si la kuanika. Yeye pendo lake ni la kuokoa. Amen. Na upendo wa Mungu hauleti aibu.
Atia mwacha Mungu amwaibishe. Mungu anamwaibisha leo. Mungu aisebi. Huo tu upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu sio kuaibisha. Upendo wa Mungu ni wa kuvumilia mtu, wa kuvumilia yote. Yaani upendo wa Mungu unavumilia. Upendo wa Mungu haujivuni. Upendo wa Mungu auweza au hauna udhalimu. Sio wakati ambapo unakuta kwamba naomba Mungu amwanike. Naomba Mungu amwaibishe. Ama unakuta kwamba mtu kuna kitu namtendeka akasema ah maombi yako yamefika. Acha Mungu amwaibishe leo. Alikuwa anajificha. Mungu amemwaibisha. Mungu amemwanika. Wewe si Mungu. Wewe si upendo wa Mungu. Au tafadhali kuna ingine kwamba nakuta bwana anatoka nje mfano alafu bibi anaenda kwa mchungaji kwamba waombe bwana sio washikane na vitu kama hizo. Tuelewe tu huo ni uchawi wa kawaida. Unapoomba maombi kama hayo usitumie jina la Yesu. Nahitaji tu ombe ya kwamba mimi ninaomba iwe hivi kwa wewe mwenyewe. Hiyo ni uchawi. Maana ni maneno umetamka. Yaani uchawi tu wa kawaida kabisa. Maana Mungu hawezi sababisha kitu kama hicho tangia mwanzo. Character, ukijua character ya Mungu, tabia ya Mungu, utajua kwamba hawezi akafanya vile. Amen. Yeah. So hivi tunatini tukupata. Upendo, ukiwa na upendo wa Baba. Hii yote tunajaribu kuleta kwa ajili ya kuelewa upendo, upendo ulio nao wewe, upendo ulio nao ndani ya Kristo. Eh? Tutaendelea kwa karakta nyingine. Hata tumesema auhesabu zimu mbaya. Basi tunasema ufurahi udhalimu bali ufurahia pamoja na kweli. Bali ufurahia pamoja na kweli. Namba 7 inasema uvumilia yote. Uvumilia yote, uvumilia yote. Hata kama umefanywa nini, hata kama mtu anafanya nini, unavumilia. Upendo wa Mungu, ukiwa na upendo wa Mungu, unavumilia. Unavumilia chochote ambacho kina come on your way. Yes. Uamini. Ah, sorry. Uamini yote. Unasema aje, uliza swali please. Nilikuwa nasema hapo hiyo kuvumilia yote bana. Je, kuvumilia yote? Tunasemanga tu kuvumilia. Lakini wewe kuna ingine bana. Ah, ndio unafahamu elewe. Tunaposema kuvumilia, unajua mtu ana uvumilii kwa feelings. Unajua ukiweka feeling na mawazo yako, you cannot be patient with that person. Wesi ukafumilia. Ilisema upendo si hisia. Upendo wa Mungu haukuchi kwa hisia. Unajua katika hisia wesi ukafumilia. Kwa mfano unakuta one of the partner anapasisti kutoka nje. Nje ya ndoa. Katika hisia na katika feeling you cannot be patient with that person. Kwa mfano unakuta kwa mfano kuna mtu ambaye maybe ameinuka amekuinukia kwa kiwango fulani sio katika hisia na katika feelings za mwanadamu wa kawaida you cannot bear that. Lakini tunapozungumza kuvumilia yote upendo wa Mungu haukuchi kwa feeling haukuchi kwa mawazo ni automatic maana ni upendo wewe ni upendo la Baba. So upendo wa Mungu kuvumilia huku usiangalie katika mawazo usiangalie katika feeling yani vile unahisi maana ukihisi si hata yote hakuna yenye utaweza kuvumilia si hata yote hakuna kitu unaweza kuvumilia. Yes. Hapo nikijaribu kusema kitu kuna ile kipengele inasema tumemwagiwa upendo kwa yule roho. Manake roho wa Mungu ndio upendo wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo tukijitisha katika ule upendo wa Mungu yote ambayo upendo unaweza utaweza kwa sababu tutakuwa tumejitisha. Lakini wakati utajiinua sasa ule upendo unakuwa suppressed yani ni kama imezuiliwa haiwezi kadhirika kwa sababu umekuwa mkuu kuliko ule upendo. Kwa hiyo ukikuwa inferior alafu roho mtakatifu akuwe superior yani akuwe mkuu sasa ule yani utafanya zile characteristics za upendo maana utakuwa umejitisha katika lile upendo. Hiyo ni Warumi 5:5. Hebu tusome hiyo umesemea. Pale imebibiwa Warumi 5:5. Sasa tuelewe. Maana tukichukulia upendo huu kwa njia nyingine. Maana imebibiwa sasa atutafuti upendo. In fact atutafuti upendo. Inasema Warumi 5:5 kwamba natumaini alitayarishi kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Tuliyepewa sisi sasa upendo wa Mungu umemiminwa. Upendo wa Mungu, sikiza, upendo
wa Mungu umemiminwa. So wakati ambapo unajitiisha kwa ile pendo limemiminwa ndani yako, utavumilia. Hakuna kitu utaona kama kiko kingumu. Maana si wewe ulitafuta ule upendo kwa familia. Si wewe una familia, in fact si wewe una familia. Sasa hata tuleta hivi. Si wewe una familia. Tunapata ni upendo huo ambao umemiminwa ndio unayo character ya kuvumilia. Si mwanadamu wako na hiyo character. Yes. Nafikia pia mali inakuwa ngumu kwetu wanadamu ni kwa sababu ni sisi mtu anataka kuyeye afanye. Ndio hiyo sasa. Wao na Paulo anasema kwamba yani maandiko yanasema sisi ni nyumba na mwenye nyumba ndio fanya kazi katika nyumba. Mm. Waacha roho afanye akiwa ndani yako atadhihirika yeye mwenyewe ndani yako. Yani kitiishe tu katika hilo pendo alafu muachie roho adhihirike ndani yako. Utaona kwamba anakuwezesha katika kila jambo. So ni yeye afanyaye, maandiko yanasema kwamba yeye ndiye anayefanya kazi ndani yetu. Mm. Yeah. So kwa njia nyingine si mwanadamu anavumilia. Ni ile pendo ndani yako ndio linavumilia. Ndio linakuwezesha kuvumilia, si wewe. Maana anaposema nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Hiyo shida ni wewe unataka kufanya, wanadamu wanataka wafanye kwa chundi sawa wenyewe. Yaani haisi kwamba alafu unacho kama kuna vitu ambavyo hautavumilia, uelewe kwamba uko na conditions. Kwa hiyo upendo. Na tumesema kwamba upendo wa Mungu hauna condition. So tuelewe kwamba wewe ni kazi yako tu ni kujitiisha. Yaani you made yourself inferior and the love of Christ being superior to you. The moment that the love of Christ will be superior and your life, you will be patient to everything. Hallelujah. So wewe kubali wewe ujitiishe kwa pendo la Kristo ambalo linaniminwa ukwende ndani yako, ambalo liko ndani yako ndio linafanya kazi. Sio kuvumilia huku, si wewe unavumilia, ni ile upendo wenyewe unavumilia. Maana mwanadamu ana tabia ya uvumilivu. Mwanadamu wa kawaida, mwanadamu aliye na nyama na mwili, hizi nyama na mwili asina tabia ya uvumilivu, asina uwezo wa kuvumilia. Sasa lakini kile ambacho kimewekwa ndani yako, Roho Mtakatifu aliye ndani yako ambaye pia ni pendo, huyo ndio anaye tabia ya kufanya nini? Ya kuvumilia. I think iko sawa. Eh? So far I think iko sawa. So there is nothing ambayo wewe ukavumilia. Kijitisha upendo. Baba, tulikuwa tunamaliza. Hiyo. Number 7 ilisema upendo, familia, uamini yote. Uamini yote. Yaani unachinda. Mtu anaweza kuja akwambie, hebu mwambie, na leo nataka unipeleke Isili. Kuna kitu anaenda kutafuta, anakuambia ah leo niko busy. Unajua yani huyo mtu hajaamini, acha huyo haesiamini yote. Kama yani anaona huyo anamdanganya tu au uko busy, nikukataa unakataa. Yani kwa akili zake anasema unakataa. Lakini jamani unakataa. Sasa unafaa uamini kwamba yeye amekwambia, amini. Ako busy simple. Ama ukuje uambie mtu akusaidie kitu fulani, akwambia ana, yani wewe unaona kana kwamba anakunyima ama anakataa. Amini. Hiyo ndio upendo wa Baba. Kama upendo uko ndani yako, amini. Maana huyo mtu si kwamba usiweze kusema ah ni kama yako naye. Ni kama mimi ameona sitamrudishia. Si kama sio. Yaani unaweka hizo mama, uamini yote. Unapovumilia, katika kuvumilia vile unaamini. Utumaini yote. Utumaini yote. Ustahimili yote. Ustahimili yote. Yaani ustahimili yote. Unastahimili chochote ambacho kina kama ni wewe unastahimili. Hallelujah. Yaani katika hiyo ni pendo. Yaani ukiwa na pendo la Baba katika ndani yako unastahimili. Si wewe kwa mawazo yako, si wewe kwa kupenda kwako, lakini kwa maana chenye kiko ndani yako ina hiyo character ya ustahimilivu, unastahimili. Hallelujah. Ehe. Namba 8, upendo haupungui neno wakati wowote. Haupungui neno wakati wowote. Bali kiwapo unabii utabadilika, kiwapo Lucas sitakoma. Yeah. Yakiwapo maarifa yatabadilika. Amina. Eh?
Sasa ndio upendo ambao tunaozungumzia. Nitangulia kusema kwamba tuelewe kwamba hatukumpenda sisi Mungu kwanza. Yeye ndiye aliyetupenda. Mungu ndiye aliyetutafuta, akatupenda, akatuweka katika pendo la mwanawe ndani ya Kristo. So si wewe uliyejipeleka kwa baba, yeye ndiye aliyekuvuta katika mvuto wake. Hiyo magnet ikakuattract wewe ukakucha kwake. So si wewe uliyetafuta upendo, si wewe uliyetafuta upendo. Upendo ulikuja kwako. Baba akakupenda, akakuleta katika pendo lake. Hallelujah. Na that's why hata unahitaji kupenda jinsi na ambavyo alivyo kupenda ama alivyo lipenda kanisa. Hallelujah. Tusimame. That is now the love of Christ. Na nikasema kwamba whatever love is being, it is not you. Si wewe unafanya kile ambacho upendo, yani kile ambacho unaona kinafanyika, si wewe unafanya, ni upendo. Kwa mfano unaposema upendo uhesabu mabaya, si wewe uhesabu mabaya, ni upendo. Si hata yeye anasema upendo sasa uhesabu mabaya, si wewe mwanadamu unaye usiye hesabu mabaya, ni upendo ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Tusimame.